Kerente to ino si amandamano akiari ya DCC wa Egembe South na rutite mukana kire muntu wonde urogo bishireria kana nkinyagia kubanga kurudha maandamano mamama Azimio kiuga gote maandamano makedo makirudhe ka county ya Meru nonto nimetikanire tena governor wa Meru Kawira Mwangaza kuti maandamano makedhiro mari Meru na koguro kagwatikana akedhiro wagekirwa mbengu ni tabura tukwirwa ni mwandiki wetu wa Ntoto Dennis Mugendi. Moshini o mawana ntere ingi segisho kia ubunge kia Egembe South ukirine buko jiri tuwe ondiri ntere ingi si andegorogo kudhidhika maandamano jara ya tongere tuwe nila ila moro ndinga na tongiri ya bangi bangwa taniru ya Azimio maandamano MCA wadhiru gaiti Josephat Baliu akuwa no kaba kwa taniru itebalima MCA na ngava na Kawira utigiro te maandamano kuku Meru dene ya Meru yetu o MCA's na timu siyetu sionde, sese katifu. Yubu adhiri ni our excellency Kawira Mwangaza. Governor wetu, utewo kusupporti maandamano. Nontu itu isie, maandamano atete evia ndene Meru yetu. Maandamano atete evia ndene Kenya yetu. Kira kia ate evia Meru yetu na Kenya yetu yaonde. Ni antu mbura nilaudire kubete miundene wa andembeo. Miundi ilian DCC kibete tonu ya ejene muka na jawi kila mpengu ule wonde ya kagiri kujiraka likudhidhi ya maandamano. Na wale wana insight wengine tutawachukulia hatua kisheria. Tutakuchia we mwenyewe. Tutakuchia mwenye amepiga mawe na mwenye amechochea. Na tuko na njia ya kuchungusa na tujue ukweli. Kwa hivyo tuheshimiane, mheshimiane kama viongozi. Na tuendeshe maua yetu vizuri, tuendeshe ugembe yetu vizuri. Na weno rankwene ureni ya bisa wa uga tenu wa minister medikali ntuli, lili alimu bunge. Alira kaliba kadhidhia maandamano tontu kinya minister ntuli na bale trete bia kulea. Kairi maandamano tijoja kende kangara meoturo Kenya. Kana ajali yiri ya into guiti ya magori. Toka unguma maandamano nenonto motu, teka yu haitia nila toro wa mtu. Teka yu kena maa. Teka mpempe ikena mare hatu oro wa mtu. Lakini ipo kuona mheshimiwa wetu, mheshimiwa Lentore, CS wa Angrikasha, na ratu mire metu ete kuthira kuu, na meshere ete kuthira, mandindi isi ni yoba karairu, baro mianto barabo kwa adhirika nimbi, ni mpara. Kwa u maandamano teyo ya ato matore etabia korea, maandamano teyo ya ato mainto vire awitia. Ireo auge bwaku ni bwe kubwegi maandamano ja Raila arera keuke awe wenka arera itarea arera itarea kebake aewa kite aewa arera itarea reo uru anenkeroete akiwa anetete kuithura na pichwa ithurete ende ntomurume ore kuono ene baraba umikiongo atemwete keria na ito koromba Raila Atamu Ruto atamu etekerie na me kiongo ya tuone nara tuendia kabato vile tuere kane no chabu bubwawe no twae no chabu bote bui ende tuena kamutane ka weto Ruto kakariba watana na Lentore ba watana na Kashagwa ba watana na Johnny Paul shono mwangashi umaire Dennis Mugendi, Weru TV, Moshini Omaua, County ya Meru.